Habari, welcome so much kwenye YouTube channel yetu ya Achieve Finance. Na mimi naitwa CPA Amina Ramadhani Haighai aka Mrs. Finance. Leo nakuja na ujumbe mfupi tu, nataka kukuambia kwamba naomba uwe na utaratibu wa kwenda on a financial debt with yourself. Nikimaanisha kwamba ufanye mtoko wewe na nafsi yako, ama ujiite kwenye meeting wewe na nafsi yako, mkae chini, uwe unapenda kufanya financial review kwa ajili ya maisha yako. Tumejiwekea malengo mengi, tumejiwekea malengo mazuri, malengo makubwa mwanzoni mwa mwaka, lakini muda mwingine huwa hatupati nafasi ya kufanya review ya yale malengo yetu. Tunakwenda tu bila kuwa na kujua kwamba tunaendelea vipi katika mipango yetu. Tumefikia achievement ya kiasi gani? Malengo tumeweza kuyatimiza kwa kiasi gani? Watu sana huwa tunasahau kufanya hicho kitu. Lakini niko hapa kukukumbusha kwamba ni kitu muhimu sana cha kufanya. Uwe na financial review date. Iweke kabisa intentionally. Ipange kabisa tarehe fulani nitakuwa na financial review au nitakuwa na financial meeting ya mimi mwenyewe na goals zangu. Nitakaa chini nitaangalia ni kwa kiasi gani natimiza malengo yangu na ni kiasi gani nimeshindwa kutimiza malengo yangu kwa ule muda. Kwa hiyo usiache kufanya review, kwa sababu sitakuonyesha ni kwa kiasi gani unatimiza malengo yako au ni kwa kiasi gani umeshindwa kutimiza, na utaweza kuona ni wapi pengine uliweka malengo makubwa sana, ulikuwa over optimistic, au ni wapi uliweka makadirio ya chini sana, ulikuwa optimistic pengine. Kwa hiyo ni wapi uweze kubadilisha strategy, ni wapi ufanye vizuri ubadilishe strategy, lakini pia utaweza kuona ni wapi umefanikiwa, na ukiweza kuona hiyo itakutia moyo. Na please, kama umefikia lengo kama ulivyokuwa umejipangia, naomba ujipigie makofi kwa sababu you're doing a good job, na hiyo itakupa motisha, itakupa motivation ya kuendelea kuongeza spidi katika kufikia malengo yako. Na hata yale ambayo unaona hufanyi vizuri, unaruhusiwa. You are allowed to change your mind. You are allowed to change your strategies. Badilisha mbinu, badilisha mwenendo wa hilo jambo ili uweze kufikia goals ambazo umejipangia, au matarajio au matamanio ya yale ambayo unataka kuachieve. Tafadhali tuwe na utaratibu, tuwe na hiyo culture ya kuwa tunafanya review ya mipango yetu, tunakuwa tunafanya review ya financial plans, hata mipango mingine yoyote katika maisha. Na cha muhimu sasa hivi tuko mwezi wa sita, kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu tuko katikati ya mwaka, at least it's a good point to do the review. Uone kuanzia Januari mpaka June umefanya nini, na kuanzia June kwenda December uongeze nguvu wapi, ubadilishe nini, ujipange vipi, ukamuone nani ya kusaidie, uende ukafanya strategies zingine zipi. Vyovyote vile, kama ni emergency fund, je umeifikia? Kama ulisema utaweka sinking fund, je umeiweka? Kama ulisema utanunua bonds, je umenunua? Ili kama ujanunua, basi ujikumbushe na ufanye chap ili usizidi kuwa nyuma katika malengo yako. Nobody is going to remind you. Remember, these are your personal goals, so you have to have discipline and be responsible to yourself. Na utayajua haya kwa kufanya review na kujua ni wapi uko nyuma, ni wapi uko mbele, wapi uongeze nguvu, wapi badilishe strategy. I hope nimekukumbusha kitu muhimu na utakwenda kufanya review. Please, ukifanya review, kama unahitaji msaada, kuna vitu vimekwama, Mrs. Finance niko hapa na nitakusaidia. See you again on the next one. Bye.